lakini pia mimi ni mkongomani, mimi sio mtanzania, mimi ni mkongomani mbembe. Kwa hiyo na nilikuwa mganga, nilikuwa msanii. Kwa hiyo nilifikiwa, nikasikia wito na nikageuka. Kwa hiyo na mimi ni lazima niende kuwafanya wale waganga wenzangu ambao tulikuwa tukishirikiana, wako wengi tu hapa Mwanza, Kahama, tulikuwa tukishirikiana. Kwa mujibu wa hili nami nikawafanye wamwamini Yesu ambaye akitua kwenye maisha yao nao pia watakuja kusimama kama mimi ambavyo leo nimesimama hapa. Katika maisha yangu sikuwahi kuwa na ndoto kama hii kabisa. Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo anavyoleta dhoruba kumtafuta mtu mmoja, ndivyo alivyofanya dhoruba kumtafuta mimi. Nionyesha alipofanya dhoruba kumtafuta mtu mmoja. Ukisoma kitabu cha Yona vizuri, Mungu alileta dhoruba kwenye ile mashua akimtafuta Yona tu. Lakini dhoruba ilipelekea hasara kwa watu ambao hawakufika. Lakini alipompata Yona kupitia mdomo wa samaki, dhoruba ikamenyeje? Ikaisha. Kwa hiyo na mimi nilitafutwa kwa namna hiyo. Kwa kuhitimisha, basi watu wote twendeni kama ilivyo kauli mbiu yetu, I will go. Kanisa ni Bongo, mimi ni mkurugenzi wa hili. Alafu kwenye kundi mimi ni mkurugenzi wa mkuu wa shule sababu. Nimejifunza mambo mengi na nitasema machache. Kwa sababu sisi watu kwenye kanda ya elimu by profession watu wanasema mambo machache. Mchungaji alifikiri na Yesu ndiye Biblia mchungaji. Mkaribiti nilikuwa naangalia. Cha kwanza nimejifunza lesoni kwanza tusiwe tunapoteza muda kusoma picha iliyopo. Picha anaijua aliyeichora, tusipoteze muda hapo. Pili, lesoni tujifunze kwa mtiririko sio kwa siku. Tatu, tufanye maandalio ya somo ya lesoni kabla hujaja uandae. Nne, kuna watu wao tunapeana tu kufundisha kwa sababu tunajua Davis anajua sana lesoni, atafundisha hata kama alikuwa kwenye darasa la walimu kuhudhuria. Nimejifunza kwamba bila kuhudhuria darasa la walimu huwezi kufundisha. Kitu kingine nimejifunza kurahisisha kazi katika kanisa, kumbe ni kutumia vikosi vya shule sabato vya madarasa. Nimejifunza kitu kingine kwamba haya madarasa sio ya mwaka mzima, robo moja wewe badili, robo moja badili. Hilo hadi leo nitakazia kwa sababu na nafasi kubwa kanisani. Hiyo mimi subiri mzee wa kanisa. Tukiingia kwenye baraza na vichomeko kwa sababu na nafasi mbili. Alafu kitu kingine nimejifunza kwamba kuna darasa la walimu na watoto. Sasa tutabanana. Hivi vitu vingine atusubiri maombi, tutabanana kwanza alafu tunaenda kwenye maombi. Alafu kitu kingine nimejifunza zile tekniki za kufundisha watoto. Mtoto akiwa miaka mitatu unamfundisha dakika tatu na mwanzo dakika moja zinakuwa ngapi? Haiko na miaka 10, 12, dakika 12 unaongeza na ngapi? Hiyo naifanyia kazi. Kitu kingine nimejifunza wazee wa kanisa wanatusumbua sana. Wao wahudhurie kwa madarasa ya somo kumi na wao mmoja wapo. Hiyo sasa tunazimisha tutapea na semina. Halafu kitu kingine nimejifunza kwamba kuhamasisha wazazi waanzishe shule sabato za nyumbani ambazo hazifanyiki. Hilo nimejifunza. Hadi yako mengi, niko mengi.